Aya, kwanza unafaa tu kuamini Mungu na kuwa na uhusiano na yeye. Poa sana. Nimekupata abruptly na nikaona tuzungumze kidogo. Muziki vipi? Muziki tunasukuma tu polepole. Hiyo ni maisha yetu ya kila siku, so lazima pia kupiga kila kitu safi nini hivyo. Tumeona kwamba umeachilia kazi safi kabisa, mapenzi na pesa. Hebu tuambie more about it. Because umeona watu wametoa comments, wametoa comments, the video is very different from what you people are doing. Asa unajua ukifanya kitu, hata wewe video yako ya kwanza yenye ulishoot si kama hii. Unaona quality inajaribu kuwa tofauti tofauti ukiongeza kila siku paka unapata unakuwa na kitu kali. So the more tunafanya music, the more tuna learn more ideas, the more tunapatana na madirector wakali, the more tuna invest pesa mingi kwa hiyo kitu ndio itokee kitu kali. Yeah, that's why imetokea tofauti hivyo, kama sio kama zingine za kawaida. Ila machine niliona last mkipost kwamba umepata machine nyingine fresh nyingi kama wasanii. Hebu ambia mafans, unajua wengi walikuwa ndani PR tu. Haikuwa PR. Basi unajua kuna vitu zingine ukiwa nayo si lazima uonyeshe watu. Unajua sasa hivi nilisema hata kwa last interview. Kuna watu wanapitia hali ngumu sana sasa hivi. Unacheki, hana chakula, hana kitu chochote. Mimi nikuja kwa mtandao nianze kumwambia nimeshanunua magari mawili ama matatu. Hapana. Hizi vitu kila kitu kwa natimia, time yake. But magari ni kitu cha kawaida, watu wako nazo nyingi. Hata ukiangalia hapa kuna magari nyingi na ujui wenyewe. Watu wako nazo. But kitu mimi naaminia mashabiki zangu, tutasaidiana nao tu kwa kile kidogo nitakuwa nimepata. Tumeona kwamba wanasema kwamba content creators wanafaa watoe kitu kidogo pia kwa taxation, na fununu zinakuja pia wasanii are part of the game ambao wanaanza kupigwa msasa pia wakue wanatoa tax. Do you think is it a positive thing pia wasanii watoe tax vile content creators wanatoa tax? Mimi hapo hiyo story ya haijanifurahisha sababu the time huyo mtu alikuwa anaanzia YouTube channel, hiyo serikali ilimpatia pesa ngapi? Si ndio? Wewe kwa content creation yako, transport unatokanga hapo nenda press fulani, Ruto anakutumianga pesa ngapi? So mbona akuja achukue pesa sio yake? Hiyo pesa umepata content hiyo, unataka uende ununue mic nzuri, ununue kamera nzuri. Hiyo ndo anataka achukue ile. Utasaidiaje familia yako? Na maisha saa hii utalipaje rent na mtu achakata? Mimi siwezi ogopa, but hiyo story ya content creators na wasanii kato wa tax kwa vitu zao za YouTube, waachane nazo. Jizoa YouTube imeshakata, Boomplay wanakatanga, Skiza wanakata, wanakupatia pesa kidogo tena zilikani. Sasa which means hakuna kitu utakuwa unalipo. Unaona? Ye Ruto a collect tu ushuru kwa vitu zake hizo za parking, magari, nini, housing hizo zenye anasema, lakini hiyo story ya content creators na wasanii kato wa tax hiyo hapana. Kasipulo ali respond kwa what you people said ya kwamba mtakuwa mnamficha kwa kazi yake, na akasema kwamba bei yake sahihi red card yake inagonga 2.8 meter. So nyinyi kama vilikuwa mmesema kwamba mtafanya naye kwa one of your project, mnafika hiyo red card yake? Okay, unajua music ni investment. Unacheki, music ni kama business tu. So kama mtu red card yake inafika hapo na brand yake inazafikisha hapo, hatuwezi kosa kulipa. Unacheki, kama mtu brand yake ni big inahitaji hiyo 2.8 million tampa. So hizi music, hata ukiona Vixen amekuja kwa video na kujanga sababu ya brand yake, na kujanga sababu ya fan base yake. Kama fan base ya Kaspool inazafikisha hiyo 2.8 million shillings yenye anataka kwa appearance ya video, atalipwa. But kama haiwezi fika, then hatuwezi lipa. Ndio pia tuna invest do music iende mahali. Hatuweki pale muziki Kaspool akuja aonekane na isiende mahali. Unaona? So we can pay that 2.8 million, but kama brand yake iko worth hiyo 2.8 million. Sio kulipa tu ati unampatia mtu do na utaleta kitu yote. Na sasa hiyo 3.8 million video mliona. Umeona hiyo video kweli? Yeah, 3.8 million buda. Video niliona hiyo kitu. Na Wakenya wamezungumzia sana. Sijui nyinyi kama mnaona hiyo video. Kitu mimi nazaambia Wakenya, unajua msaikai recommendi. Mzee mwingine ako na mentality fulani ya juu sana. Unajua watu wengi wajuangi. Recommendi unajua ni msamiko kwa industry for long time, eh? Na nataka kuwe like nataka kuwe tu ile wasona muongelea daily ndio asipotee. Unajua ukijifanya wewe ni machua sana pia, uwezi fanya zile sarakasi. Wasio atakufuatilia. But we imagine umefuatilia video ya alisema 3.8 million, hata ukiangalia ni kitu imeshotiwa na simu tu. Unaona? So ule jamaa anafanya ile kitu kukacha attention yose na ku remain relevant. So mimi sizimlaumu. Hey,
music ama entertainment unaweza tumia njia yote kufika penye unataka kufika. Kama ni club chase, we club chase uende nayo. Kama ni kushoot hiyo video 3.8 million na una shoot na simu ya Motorola, fanya hivyo, kama inaweza enda iende. Juu hiyo video yake, si watu wameona, siko na views nyingi. Za 3.8 million hazina views, lakini yeye yake ya simu iko na. So hiyo ni kitu inaitwa strategy. That's what we call strategy. Si eti ni ujinga ama nini. Hiyo ni strategy na ni njia moja ku remain relevant kwa music industry. That's why TZ walikuja wakapick once na wakaenda. Unajua TZ walikuwa wanapiga kiki. Alafu TZ wakakuja sasa hivi wana base sana kwa venye wanavaa nini. So msanii hata kuona msanii unaona tu ah mazeni msanii anafuatilia. So ni strategy ya entertainment na ku remain relevant. Recommend ako fit. Akumekuwa na story ya kwamba you people are splitting, wire boys are splitting, ati mnafanya tu mna release kazi mlisha record before mfikia mnifiko. Cause hiyo ni comments ni kuwa naona watu wanasema. So I just wanted to find out, is it true you people are splitting? Wacha nikwambie kitu moja. Before hata nijajibu hiyo swali. Wewe ushaidate sio? Yeah, my dad. Mimi maisha yangu inakuwaga hivi. Mimi nikikatia mtu, for example, sio, ama nipende mtu. Nimempenda yeye. Sijapenda maneno watu wanasema. Acheki. Mimi nikipenda msee ama nikipenda dem, nampenda yeye, sipendi maneno ya msee. Mbona nikasema hivyo? Most of the time hata venye sisi tuko hapa tunapiga story hivi. Obviously kuna mtu atakuja ongelea positive ama negative. But group sisi tuko sawa, tuko na kazi mingi sana. Tuna bado tutaendelea kufanya kazi na tuko na mikataba zetu venye tunafanya kazi, unajua. So I don't think kitu kama split, kwa sababu mipango zenyewe tuko nazo ni za kwenda mbali sana. That's why unaona nakwambia kitu kama hiyo haiwezi kuwa. Na tulikuwa na moja shot baba jana na nikamuuliza swali moja kuhusu nyinyi wire boys, kwa maana nyinyi wasanii wakubwa hapa Kakamega na Western. Nikamuuliza kama amewasikia, akasema yeah, amewasikia, mpaka akanionyesha kazi yenu ambaye amekuwa kifuatilia, ambaye aliyefuatilia akaona. Nikamuuliza ni nini ambaye anaweza waambia nini kama wasanii pia mfikie pesa imefika. Akasema mnafanya kazi nzuri, lakini mko na shida moja. Anasema mko consistent sana kwenye game. Asa unajua music inakuanga beat challenge juu hata sasa unajua kuna shida do. Acheki. Tuko na unajua naweza kuwa hata mimi for example niseme mimi nikikufa sasa hivi for example. Watu kama 10, 15 watateseka, unacheki. Which means I need money kusaidia watu. So unaweza fika place wana app music na wase wananitegemea nifanye gani. Unapata family comes first. Lazima nitaangalia mamanga kwa sawa nini, watu wangu wote kama wako sawa, tutasa ndenda kwa music. So ni kitu tu, ni it's about majukumu tu. Kuna basic needs na kuna hizo zingine. So my family is a basic. So lazima ndinayo kwanza alafu music. But busy yenye tulikuwa tunafanya ilishuka chini kiasi. That's what tumekonaa chini, but right now tumesha settle kila kitu na inakaa itakuwa sawa. Na sasa hiyo chain yako ulisema ulichukua na 2 million. Watu wako wanasema ni chinku, wengine wanasema ni uongo, wanasema tu ni PR kujichocha. Can you clarify? Because tumeona kila mtu anasema na ako na kitu worth it. So haina shida. Hii maisha si lazima mtu aniamini. Nacheki. Sio lazima uniamini ndio mimi niishi. Usiponiamini mimi nitaishi tu. Usipoona kitu yenye niko nayo si ya bei, ni sawa. Kama uko na kitu yako ya baya ya bei ama uko sawa, haina noma. But mimi chini yangu siwezi kuja kila siku nianze kusema hii chini yangu milioni 3 ngapi ngapi. Hizo vitu niliacha sababu watu wanateseka. Watu wako depressed joana do. Mimi kila siku nikuja, oh, saa yangu zi milioni ngapi? Sijui chini milioni zingapi. Inaleta tatizo. So thank you so much. So say tumekuwa leo na Laizer Msafi, one of the wire boys artists ambao kwa first time kwa Mega County hapa na Western Laizer. Tukona pita tu tukapatana na yeye. Tukaamua tupige story mbili tatu kwaona kulikuwa na lot of accusation. By the way, niliona akirejea the donor alisema kwamba wewe kwa accuse Arrow Boy hajawa support, ni kitu ambaye ilifaa mchukuliwe hatua, lakini baadaye tulisettle issue. Do you think anakuwa relevant ama? Mimi niliwaambia, so nakumbuka tukifanya interview last time. Nikwambia KRG kuna tofauti ya msanii na comedian. So KRG si msanii. KRG ni comedian. Pia anatoa wimbo. Anatoa wimbo, msimuka, ametoa. Wewe Mamito hajaitoa ngoma. Mamito alitoa. Mamito ni msanii. Ni comedian. Ni comedian sio? That's why nimekwambia hata ule tumbili salitoa ngoma ni msanii wa kuimba. Yeye alikuwa anafanya parody. Eh? Alikuwa anafanya parody. Lakini saliimba. Yeah, so kila mtu anaweza imba tu, but kuna creativity
na utofauti kwa craft yako. So KRG ni comedian. Hao tunataja Knarbu ni wasanii. Eh. Kwa nini KRG kuna itsonga? Mambo imechemka. Hiyo moja tu ndio atakuwa na perform. Ikiisha ananiambia tena rudisha hapo mambo imechemka hapo. Wanaimba hiyo. Tena inaenda. Kama umesema KRG si msanii kabisa. Hapo umekata. Uliza tu. Hata wao soko comment section hapo. Utaona. KRG is not an artist. KRG ni comedian. KRG hiyo ngoma yake inasema mambo imechemka. Nimekuambia tumuite hata club hata tuseme hata naye huko. Sio? Haya, atapiga ngoma ngapi? Wewe unataka kusema KRG kuja hapa Kakamega kama artist hizo jaza club? Hawezi jaza. Uko show hizo jaza club. Unless ikuwe siku yenye kama Friday ama Saturday, hiyo ni siku nyovia sasa hata kama club. Ambia KRG kuja hapa Monday hata hapa sigu one kai taja. Hawezi jaza bro. Hawezi jaza. Sasa hivi nyinyi kama Wire Boys red card yenu ifika ngapi? Red card. Kama mtu anataka kuwa book and international gig pamoja na easy regional gigs, red card iko inasoma ngapi sasa hivi? Sasa hii red card inaelekea kitu kama mita hivi. Inaelekea kama mita mishafika mita. Shafika mita hivi. Yeah. Sababu ya logistics mingi. Mbona tukafanya hivyo? Wasa wengi wanakuja kwambia niko na show njo. Utaenda hapo. Ta perform ata kutoka. So tukifikisha hapo, tulifikisha hapo, to keep away wasi wote fake people na cheki. Haya, mmesikia. Mimi langu sina mengi ya kusema ili anataka na mwambia thank you so much. Kila mtu anzidi kufollow up.